hapa tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukaitengeneza iron 2 chloride, yani ferrous 3 chloride. Chumvi hii huwa ni white inapokuwa katika hali ya anhydrous, ikiwa haina maji. Sasa hapa tunaangalia namna ambavyo tunaiandaa au inavyotengenezwa maabara. Tutatumia mahitaji yetu haya ambayo hii ni iron wire, tutatumia kutengenezea chumvi yetu hii. Hii ni iron na hii ni concentrated hydrochloric acid, tutaitumia kwa ajili ya kutengeneza chumvi yetu hii ambayo tunavyoona katika formula. Tunachukua iron yetu hii basi kidogo, tunaiweka kwenye bika yetu hapa, tunaweka kiasi kidogo cha hydrochloric acid. Kisha kinaenda kuchemsha. Hapa tunatengeneza ferrous chloride, yani iron 2 chloride ndio tunaitengeneza hapa. Tunaenda kuchemka. Tuna hapa umefomu kitu kama hiki, ila tunaendelea kuchemsha, tunaendelea kuhiti strongly mpaka tuhakikishe imekauka yote. Tunaendelea kuchemsha hapa. Tuna hapa kuna weupe unaanza kufumika huko ndani. Chumvi yetu hii ya iron 2 chloride inaenda inatengenezwa taratibu humu. Wakati huo mchemko unaendelea kutokea humu ndani, naona hapa kuna mgando umefumikia huko ndani. Tunaendelea kuchoma hapa, tunaanza kupata solid compound humu. Tunapata solid compound humu ndio inafumika humu kwa ndani, solid compound humu ndani, tunaipata solid compound ndio kuipata humu. Na a white salt tunaipata humu. Tumepata a white salt tunavyoiona hapa. Tumepata hapa. Hii ni iron 2 chloride ambayo tumeipata hapa. Tulikuwa tunatengeneza hapa. Ndio hii tumeipata hapa kama tunavyoona. Sasa hapa tunaenda kuhakiki kama chumvi yetu hii ni kweli ni yenyewe ni iron 2 chloride. Tunaenda kuhakiki hapa. Tuchukua test tube yetu hapa. Weka kiasi kidogo. Weka maji. Mahakiki kama chumvi yetu hii ni iron 2 chloride.
na kiki kama ina chloride tunaweka hii ni silver nitrate kwa kiasi kidogo. Tunaona kuna weupe umefumika huko ndani. Hii inamaanisha hii ni N2 chloride, yani ndani humu kuna chloride sababu kimefumika. Kichofumika kama chumvi yetu hii ni kweli ndani yake kuna iron 2 sababu tumehakiki hapa tumeweza kuona kuna chloride ndani yake. Sasa hapa tunahakiki kama ni iron 2. Tunatumia hii sodium hydroxide. Tunapoiweka hii huwa badiliko linatokea humu ni dark green, yani kijani uliokoza. Naweka hapa uweze kuona. Ambao ukiwacha sana huwa inabadilika rangi na kuleta kama brown hivi, inaweza ikaenda ikafumika kama itakaa sana, ikaa kwa muda ikatulia, huwa inaanza kubadilika kutoka kwenye rangi hii ya ukijani ambayo unataka kufanana na weusi kwenda katika rangi ya brown. Kitulia hapo kidogo tuweze kuona. Tunaona hapa unaleta rangi fulani hivi ya brown humu kwa pembeni. Hiki kilichofumika humu, hii ni iron 2 hydroxide ambayo imefumika humu, ambao ndo huu dark blue hii. Lakini kikaa sana inaenda inabadilika na kutengeneza huu brown ambao tunaona kwa pembeni humu, tunaona hapa. Hii ni iron 2 chloride au ferrous chloride ambayo tulikuwa tunaitengeneza